Kwa majina ni Kennedy Songa Songa, mtetesi ya Karau, spokesman ya polisi Kenya mzima. Nasema hivi, nimeona leo hii na hizo masiku zimepita, Uhuru analia. Uhuru, former president, analia sana ati hii government imempinya mpaka kwa kona. Hata wafanyikazi wake yeye mwenyewe anatoa pesa yake kwa mfuko, yeye ndiye analipa. Huyo Uhuru, unapata hata kama wale walikuwa wanampea security wame cancel, wame reduce the number. Mama yake pia wame reduce the number. Nataka kumwambia Uhuru, kusema tu kweli, malipo ni hapa hapa, hakuna mahali ingine utalipwa. Mtu ukisha kufa umekufa. Saa hii unaweza sema kweli hadi unaweza lipa kibaki kitu? Hakuna, malipo ni hapa hapa. Wewe vitu ulifanyia Ruto ndiye anakufanyia vitu, ulinyanyasa Ruto. Ruto pia hata kunyanyasa wewe, vumilia tu na shida zako, vumilia tu asamani. Ukiona kama wewe lipa wafanya kazi, fukuza. Hata sisi tunaofanya kazi tunaingia kwa kazi na mkono yetu, na sisi bado ni binadamu. Usijiwekele kwa maisha ingine expensive na unalia. Mimi nasema hivi, Uhuru alisleki. Mwanaume ukisleki tu hata kwa demu, kama unataka umemsleki, mwanaume mwenzaka atakuja na comeback. Ni kama Real Madrid. Madrid wanakupea first half, cheza na upige bao. Ukikosa kupiga bao, second half anakuja na atakuua. For example, uliona ni finali ya juzi Dortmund walisleki, lakini second half walitoa ngapi? Ndiye nataka kumwambia Uhuru, mahali alisleki ni kuua Chebukati. Uhuru angemezana Chebukati ile masaa bado alikuwa anaenda eti hadi Bomas. Chebukati anapostmort result anatoa saa 4, saa 5, saa na Uhuru alikuwa kila kitu. Wanasema president, yani president. President, rais. Wajaluo wanasema kier. Yeye ndiye kila kitu. Akisema kidi songa songa leo anyongwe, mimi na nyongwa. Mimi ni nani? Nitanyongwa. Kama ndio kujua ni ukweli. Moi alisema itetuo chuka nyongwa, alinyongwa. Kuna mtu alifanya kitu. Tulipiga nduru lakini roho chuka alinyongwa. Moi Uhuru angekubali, kwani Biblia inasema dhambi zote yani zinafanana, the same. Uibe bibi ya mtu, uwe bibi ya mtu, uibe kalamu ya mtu, uibe bandasi ya mtu, mbele ya Mungu hizo ni the same. Sasa angeua Chebukati na the following day anaenda kumwomba Mungu forgiveness. Mungu bado hamkifugii. Unaona? Mungu anakupea time. Kama si uongo, ukisoma Biblia. David. Ama nani aliona bibi ya mwenzake, aliona bibi ya Uria akioga. Akaona hii ni mali safi. Lazima nitie, akachukua Uria akaweka mbele akaenda akauawa huko. Akachukua bibi yake. Na baada alikuwa king, Mungu alikuwa anampenda. Aliomba forgiveness. Mungu alikufugive. Wewe ulikataa kuwa Chebukati, leo wewe unalia. Ungeua Chebukati ile mtu ndiye alikuwa anampea pesa kama dhambi. Ingiri sita, yeye angekuwa anakula milioni moja moja. Hata watu wa Jakaranda wote wangekuwa wamewekea security. Lakini yeye alikataa kutii. Alikataa kutii, leo anasema, "Hey, mara ni pesa, mara nini? Na unalia nini? Lipa wafanyikazi wako polepole, baba. Lipa." Na Ruto, kasi kidogo pia ameongeza kulia. Kasi kidogo. Kama kuna wafanyikazi 10, abaki na 2. Walisema mahali imefika kila mtu kule kwa mlango ya mama yake. Mimi nakulanga tu kwa mlango ya Nyalego. Hakuna mahali ingine tena naangalia. Juu saa hii maizi imekasa kila mahali. Siwezi enda kukula kwa mlango ya mama Mulo. Hata nifukusa. Hata nasema, mwana bado. Ruto amekasirika. Na vitu ulimfanyia, na Ruto pia wewe pia kwa binadamu. Mwana huyu fai ku revenge kila kitu. Yes, forgive wenzako. Kama mtu anaona na unachana naye.
Uhuru alikusaidia yeye pia. Ulikuwa unajua Uhuru ni weak. Ukaoka overtake yeye. Leo bado unamnyanyasa bwana. Pea mama yake yani first lady. Mpea security ya kutosha. Mama le mama ngine wewe pia acha kulialia sana. Au ndio wako na pesa kuliko kila mtu hapa Kenya. Weke security peke yako. Hey, kwani pesa mtu anakufa naye kusema tu kweli? Mimi kinisijuangi. Wale watu wako na pesa, sijui nabaki. Mama ngine wako na pesa. Pesa akiweka tu ile gideri ya lelena high school, ile pesa inaivaka tu hiyo gideri yote. Bila hata kuni hata moja niweka tau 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 mpaka gideri hivi. Na baada anasema ana security. Mama ngine hapa hapa Jakarani kuna wajana ya kutosha security. Nipa wajana watakuweka security. Ndio nasema unalala kwa pesa. Hata bwana akitaka kumwambia huyo mama, masaa masiku anasonga anasonga karibu na kaburini yake. Tumia pesa upate pesa, hakuna mali kama dhambi. Bado nataka Ruto bado hana pesa, Ruto hana pesa. Wengine wanasema Ruto hana pesa. Kama unataka kujua Ruto hana pesa, enda Google top 10. The richest top 10 in Kenya, Ruto yuko. Na Mudavadi yuko, ama nani? Huu Wetangula unaona hii. Wetangula unaona yako. Ukiona wale wanalianga jo Wetangula unaona ukweli. Wetangula kuna pesa walio wanaweza kula mpaka wakufe wote. Sikudanganyi. Usioni huyu jamaa kuna hana pesa. Hakuna pesa kama dhambi. Na wewe unamchukua tu unaona tu ati gasi yako ndio huyu sasa kuna pesa kuliko wa Kenya wote. Sikudanganyi. Alibai jet. Gasi yako saidia mama yenu. Saidia Uhuru, huyu ni kijana yenu. Huyo ni msingi yenu. Hii ni siku yetu ni Raila Mudinga. Uhuru ni msingi wa watu central. Mwenzako anapelekwa kona kuna pesa unanunua jet. Ya nini? Saini unajua kuvaa kama mtoto mdogo. Atavaa suit kama pastor. Unaweka pastor. Ati koti ya white, long ya white na kiatu ya white. Nini? Ati unapiga luku kweli pasu Uhuru. Anapiga luku nini? Pigia pute. Pigia watu kazi bwana. Wakikuwa wanalia hapa. Hapa nje wakikuwa wanalia. Wamama wanalala nje. Nyumba zao zimewekwa chini. Wewe kazi yako ni kununua ndege. Chukua hiyo pesa kuuza nini watu wiko ama wanakufa hapa? Wakikuwa wanakufa hapa wengi sana. Wamama wanalala nje. Walikupigia kuru wenu pigani yao. Kacha kwa mesao kununua tu ndege na kupiga luku. Bwana huku na bahati, mimi si Mkikuyu. Ningekoroga na Kikuyu. Morega siji mwatikia ganini nini wote. Ningeokea Kikuyu. Na leo hii ungejua ujui. Alafu ya mwisho. Ya mwisho. Uwa wakarao, mimi mtetezi ya mapolisi. Mtetezi ya mapolisi wote Kenya mzima. Nataka kumwambia Ruto lipa wa mapolisi bwana. Polisi wanalia. Polisi ngurai nguyaki meyaruka hapa. Nguwe meyaruka kofi miparara. Mimi kama spokesman. Mimi nimekasirika. Saidia mapolisi bwana. Wengine walifukuzwa kazi. Bwana wajeulizia kazi mpaka leo hii. Polisi analia mtu ana polisi anaweza kaa 6 months bila kuona bibi. Na ana feel bwana. Nani ana feelings? Atashika hata mwenzake bwana. Waje polisi ili nyumbani aone bibi yake. Polisi anaumia ukiona juzi juzi anakapigwa ngumi pa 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 pa. Njaa. Unachukua mwanaume mwenzako unaweka nje na huyo analala ndani. Unalipa 25,000. Wote 25,000. Polisi lazima enjoy bwana. Hakuna kitu mbaya kama kijana kama huyu. Anapiga polisi. Hata. Polisi anamukara. Tena hara. Tena hara. Mpaka wale wandugu wanaomba, "Oh, just forgive him. Forgive him. Forgive him." Niliumia sana, sana. Mimi nilikuwa natamani wande mtoto yake kuweka rao. No, nimekataa. Sitaki. Nitakosana naye. Yundalia school fee yangu.
Sitaki ujinga. Na Ruto, waje kumpeleka Uhuru mbali vile unapeleka Uhuru. Uwe pia toa macho yako. Ungeua Chebukati mapema. Leo hii wewe ungekuwa na 6,000, 6,000, 6,000, 6,000 ungekuwa na bibi ngapi ngapi? Alikataa kuua Chebukati. Na Chebukati pia amegonjeka sana. Tujia anakufa siku gani?